Je, nyie mnasemaje? Mitihani inawafelisha au nyie mnafeli mitihani? Wanafunzi mwenyewe anachangia kufeli kwake mtihani kwa sababu hajiandai kufanya mtihani. Kwa hiyo inasababisha yeye kuwa na uwezo mdogo sana, na ile hata ule uwezo wa kujiamini anapokuwa katika chumba cha mtihani unakuwa umepotea. Mtoto wa mchunga ng'ombe wa mkulima atakao huko kwenye shule ya kata atapata elimu ya kumrudisha huko katika kuchunga ng'ombe tu. Kwa hiyo katiba inayokuja ilete tena ule utengamano uliokuwepo wakati ule. Ile sifa kubwa iwe kwamba ni watoto wa Kitanzania. Mimi nakumbuka tulipokuwa tunasoma zamani walimu walikuwa wanathaminiwa sana. Na walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaelimisha jamii nzima. Sio wanafunzi tu, jamii nzima. Kwa hiyo hata kama amekuja mgeni pale kijijini labda anahitaji mwongozo fulani, sema hebu mwite mwalimu fulani aje aongee naye. Kwa hiyo walikuwa wanathaminiwa sana. Sasa hivi ni kwamba ule uthamini wa walimu umepungua sana. Kwa hivyo hao watu watakapokuwa wameipitisha ile rasimu, hatua ya mwisho sasa itakuwa ni kule kabla ya uzinduzi, itakuwa ni Watanzania wote wenye umri nilioutaja hapa wa mtu mzima. Watanzania walio na umri unaoanzia miaka 18 wanaoruhusiwa kupiga kura na wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, watapata fursa ya kupiga kura ya kwamba wanaitaka hiyo katiba, hiyo rasimu iliyoandaliwa au hawaitaki. Tumeshamlalamikia speaker wa bunge kwa barua mara mbili. Hali elimu si nzuri. Tunaomba tuonane na wewe tukueleze. Hajawahi kutujibu hata siku moja. Kwa hiyo mkakati wa kisiasa umekufa. Lakini vile vile huwa tunafanya jitihada za kuwasiliana na viongozi wakuu wa serikali. Tumeshawasiliana na rais na tumemwandikia barua kama mbili, actually tatu sasa. Mheshimiwa Rais, tuna tatizo, tunaomba tukuone. Hajawahi kutupa nafasi ya kumuona.